Mzee wangu, mzee, mzee, baba. Baba, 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 samahani baba wangu, samahani. Na shida mzee wangu. Piga saluti kwanza unaongea na afande. Piga saluti ndio useme shida zako. Eh, aseme. Sasa mzee wangu nimepita. Kwanza unaitwa nani? Naitwa Mgubesi. Katika pita pita zangu mzee wangu, siku wapi? Yaani na shida ya kiwanja. Shida ya kiwanja? Yaani kiwanja kijana ndio unasumbua. Yeah. Unatoka huko unakuja kuamsha mtu tumelala. Kumbe una shida tu ndogo unatafuta kiwanja. Ndio mzee wangu. Unataka kiwanja tu. Kiwanja cha shilingi ngapi unatafuta? Cha 300 tu mzee wangu. Hivi wewe chizi wewe kiwanja 300? Kwani uliona wapi kiwanja 300? Huku kiwanja ni kuibie siri yako, nikupe siri yako. Ndio mzee wangu. Kiwanja huku kikiwa kidogo kiwanja ni 250. Kiwanja kizima huku wanauza 500. Kwa hiyo mita 500 unapata sasa. Una maana kiwanja cha 500. Hapa 500. Sikiza sasa nikuelekeze kijana. Unaona hapa? Ukikata hivi, ukishuka hivi chini unaona? Ukikata vile, utakutana na mtu kavaa nguo pale. Ukipita hivi, utakutana na mtu kaazima kofia. Pale pale uliza kiwanja cha 500 unapata yule machinga.